Lakini sasa vile nilikuta kazi, wala hivi imekuwa mbaya imeninyorosha. Maisha ilikuwa hivi sasa imeteremka iko yini. Sasa ninakula tu yelele na walu. Hizo ndizo vitu nakatuku kidogo. Anaona hata nimekondeana na kaa tu Erikomodi ule wa kitambo. Naweza ambia wasikilizaji unaona nini? Sasa ile kitu naweza waambia haki leo nimeona maajabu, acha niwaambie kusema tu kweli. Maajabu nimeona. Eh? Oh, umeiona? Umeiona mende. Sawa, kuna mabawa. Hiyo mende imenishtua sana. Leo na mende na kuruka hiyo design. Na vipaji vya testing. Hiyo mende. Asante sana. Asante sana kwa kusikia maoni yako. Umesikia? Lakini nilikuwa na kitu ya mwisho. Okay, ah, hata ikionekane. Hata ikionekane na shida. Hiyo mandhari yote ikionekane na problem. Juu sawa. Anaitwa Mtaani, nikumbushe huyo unaelewa aje Mtaani. Mtaani kidogo.